Najua, najua kujifichia. Mm-hmm. Unaona? Yeah. Swali ni taga kaniambia, we fanya aje, tafuta shughuli inaweza kupeaga punch. Okay. So punch, mista ikujua vyo utafanya gaso tatu. Mm. So mina ongelea 200. So 200, akikisha gome save on a daily, kwa mwezi tukona siku 30. So 200 times 30, 36,000. Yeah. Sindiyo? Mm. Eh. Haya. Ukisave, that is ukisave 200, 200 kwa siku. Eh. Tumwisho wa mwezi yu ni 6,000. Mm. So 6,000 after keja mabati. Yeah. Ya 2,500. Mm. Eka tokens za punch. Mm. Unabaki na tautatu. Mm. So tautatu, toa thao, piga shopping ya nyumba juu na fukule. Yeah. Unabaki na taumbili. So hii taumbili, chukua thao juu na fupi uku smart. Mm. Tafuta kashati na katoja. Mm. So huko saa, unabaki na thao. Siku na shughuli inakufanya unapata gayo sombili. Mm. Irudishe kwa hiyo bizi ama uya kikiwa akiba yozi. Yeah. So, hivyo tunamishi jaienda shughuli. Nakuambia alisha kupea business class 101. Eh. Ya buri. Uno.